Kufuatia mgomo wa madaktari unaoingia wiki ya nne sasa, wanaotafuta huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi wanaeleza hali ngumu wanayokumbana nayo, huku wakisema kuwa hawana uwezo wa kulipia matibabu katika hospitali hizo. Wakizungumza katika hafla ya kupokea matibabu bila malipo yaliyoandaliwa katika kijiji cha Gataka, Kajiado Kaskazini, wakazi wanasema kuwa wamekuwa wakihangaika kupokea huduma muhimu, huku hospitali chache zikiwa zinatoa huduma zikishuhudia idadi kubwa ya wagonjwa. Mojawapo hospitali hizo ni ile ya makanisa ya NCCK ambayo sasa inapokea wagonjwa wengi. Wahudumu hapa wakisimulia changamoto wanazokumbana nazo kufuatia mgomo huo wa madaktari. Sasa wanaitaka serikali kuafikiana na madaktari ili kurejesha huduma za kawaida katika hospitali za umma. Wapate kuelewana kwa mazungumzo, sababu wasipoelewana bado wagonjwa wanaumia. Hospitali za private ni sawa, lakini unapata kwamba wale ambao wanakuja kwa hospitali hawana uwezo wa kulipa, hawana pesa ya kulipa matibabu. Unapata kwamba akikuja sasa umemtibu, ana uwezo wa kulipa. Inakuwa ni changamoto kwa hospitali za private, sababu most of the services that we give lazima walipe. Kama vile mkuu wa hospitali amesema, jana waliweza kutibu watu zaidi ya 1,200, na ninatumai kumalizia pia siku ya leo tutaweza kuwa tumetibu pia watu namba kama hiyo. Kwa hivyo watu kama 2,500 watakuwa wamepata huduma za afya hapa kwetu bure bila malipo. Hii kazi tulianza jana na tunashukuru sana kwa ile kazi ambayo tunaona siku ya leo kuanzia jana hiyo. Tunaona ambao tulisaidia kijiji yetu juu tulikuwa hata na wagonjwa ambao walikuwa na machuma ambao wageweza kuenda Kinyata juu Kinyata na Goma. Tunaomba kabisa kwa serikali tungalie madaktari warudi kwa mahospitali watusaidie kwa watu yetu wale ambao wako kwa kijiji.